sababu mimi mayangai mimi hata sijui hawa watu wananiuliza nini. Yeah, sasa for example mimi walienda wakaweka ati wamefreeze mali yangu huko. Mali ya 1.9 wameiweka kwa freezer. Sijui kama walikuwa nasikia mali yangu inataka kuwekwa kwa fridge. I don't know. Yeah? Mimi you know mimi hata mimi sina problem. Ile problem mimi sincerely speaking niko nayo. You know mimi I am a married couple. Mimi ni mtu nimeoa. Niko na bibi na watoto. Sasa kwani bibi yangu alikuwa anasimama governor? No, sasa ile mambo wanauliza ndio gani? Yeah? Na mimi nikijua ile mambo ni imesaidia hii serikali hadi wakati imefika saa hizi. Hadi mimi ndio nilikuwa nasaidia huyu deputy opposition leader wa hii timu nyingine. Mimi ndio nilikuwa ninapatia fundi wake amshonee viteke. Ndio ashone vibaya waonekane hawako serious. Mimi ndio nilikuwa ninafanya hiyo kazi. Na mimi mayaga iwasheni nimwambie. Hiyo pesa mtatoa kwa freezer. Kwa sababu sasa bona muweke pesa yote kwa freezer. Hiyo pesa itatumika namna gani? Hiyo pesa nikitoa pale zitakuwa ice cube. Ama nikitoa hiyo mapesa yangu yote ikuwe 50 cent. Ni very bad. Hiyo ni kitu hata serikali inafaa iangalie. Wakati inashika pesa ya mtu hapana peleka pesa ya mtu kwa freezer. Hadi mnafulizi pesa ya kazi gani? Hapo niwaulize kwani kijana yangu alikuwa governor? Bibi yangu alikuwa governor? Sasa bona wafulize hadi mali yao. Yeah? Sasa wanafulizi ya nini? Yeah? Na mimi nikijua hata kwa hii serikali wakati tulikuwa tunasimama, mimi ndio nilikuwa napikia shabukati chai. Ndio tupite. Na bado hawa ndio wanakuja hapa kuniletea mashida. Mimi kama baba yao I'm very interested. Mimi ni mtu ambaye nimekasirika sana. I'm very interested. Very bad. Hiyo ni kitu baya sana. Na hiyo pesa heli hata waweke kwa oven ama waweke mahali joto iko. Kwa sababu sasa mimi hata iko wakati niliweka 200 kwa fridge nilikuwa nimesahau. Mimi fridge najua ni ya kuweka kuku na nini. Hiyo 200 pale nilipata imekuwa mawe. Hiyo ni kitu ambayo hata serikali inafaa iangalie. Na hiyo freezer ya serikali itolewe baridi. Mwezi kwa mnaniingiza baridi na bado mbupepe mali yangu baridi. Ni kitu baya sana. Very bad. Ile wakati mimi nilikuwa nasema tuzogeshe mito, saa hizi ndio walianza na Nairobi River wakaanza kunifanyia hiyo maneno. Pale ndio waliona ile kitu mimi nafikiria. Sasa saa hizi hao ndio wananipiga. Saa hizi mimi naishi kwa msituni, hata ule mtu ananisaidia ni Sonko. Sonko ndio ananitumia kama 200 kama 300 hapa na pale. Kwa sababu mali yangu saa hizi hakuna mahali mimi naweza kupata. Mimi sijui nini wanauliza baba yao. Sincerely speaking, I don't know. Na ni vibaya sana kuona ati mtu alikuwa governor anaanza kusubuliwa kila mahali. Yeah? Mimi hiyo mtu ananiambia ati mimi nimekula pesa. Nimekula 1.9 billion. Wewe unaweza kukula pesa namna gani? Nikupatie saa hizi 300 ukule. Wewe mtu ya video. Unaweza kukula pesa namna gani? Baba yao wanamaanisha yes. You are involved with corruption. Corruption namna gani? Wewe corruption iko wapi pale? Mtu akitafuta mali yake, mtu hiyo ni kuiba. Mtu anaiba namna gani? That's why they freezed your accounts. Mimi mali yangu hata sibasi wageachana na fridge. Sasa fridge ni ya nini? Fridge pia walienda kuiweka kwa freezer. Ya kazi gani? It is very annoying. Hiyo ni kitu baya sana. Hata watu wangu wakiabu nikijua vile waliamka asubuhi na mapema kupigia governor na baba yao kula. Alafu zaidi wanasikia ati mtu amewashwa kwa mataa. Ni very bad. Yes. Na mimi nimepatia mimi mayaga hivi. Mimi nimepatia serikali postmortem. Nimewapatia postmortem ya wiki mbili. Wakuwa wametoa mali yangu kwa baridi. Wametoa mali yangu kwa baridi. Yes. Baba yao ni ultimatum. Hiyo ultimatum hiyo. Mimi nataka niwaambie, mimi amuta ni huwa na pneumonia. Hiyo sitakubali. Muta huwa baba yao na pneumonia. Hiyo ni very bad. Yes, that itubelekane na muna hiyo. Sasa mutajua baba yao ni kusema na muna gani. Demo koma nyada kuaga na goma zimefika wapi? Yes. Very bad. Kujeni niwaneze mahali na hizi kwa msituni. Muone soko ni yeye ananisaidia huko. Yeah?